usifanye hivyo. Nisikilize mjinga wewe. Unapata ujasiri gani wa kuja kusema na mtoto mzuri kama huyo? Mwacheni nitawapa chochote mnachotaka, msifanye hivyo. Nakuonya. Kama na mtoto huyo. Na kama utaendelea, kifa kitakuwa mbali na wewe. Yes. Wewe unataka gani? Unataka mimi nikulee vipi wewe? Nikupe maelekezo gani? Si nishakataza kwenda kwa kipofu. Kuna umerogwa hivi. Jamani nishakula hasara mtoto. Uone watu wakupenda hivi, watakupenda. Bako kampenda ule kipofu. Kula yake yenyewe wanatafutiwa. Unabaki unahangaika naye. Lakini baba, ukisema hivyo unakosea. Yeye ni binadamu pia, anastahili kupendwa, na mimi nampenda hivyo hivyo. Hivi mwanangu, hivi unataka kumpenda mtu ambaye haoni? Haya, kama ndio mnaongozana kwa kuingiza shimoni. Hivi na maana shindwa kuelewa hivi. Nimegharamikia pesa nyingi sana kwa elimu yako. Lakini mbona elimu yako ikusaidii wewe? Acha ujinga. Baba, ukisema hivyo unakosea. Yule ni binadamu pia, na anastahili kupendwa kama binadamu wengine. Na mimi ndo ninayempenda hivyo hivyo. Mwanangu umerogwa. Yaani huu ni uchawi kabisa kabisa kabisa. Sijawahi kuona mimi. Hepi. Gharama kubwa sana nimetumia kwa ajili yako. Unawezaje kumpenda kipofu ambaye haoni? Akuingiza shimoni itakuwaje? Mtu mwenye kula yake yenyewe mpaka atafutiwe hepi. Haya, atakutuza vipi yule? Nani ataenda kutafuta pesa wewe kula? Acha ujinga hepi. Nimeshasema acha ujinga. Pesa sio kila kitu baba. Na kwa sababu pesa sio kila kitu, na mimi nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri nikiwa naziona pesa kila siku, sioni kama ni dhambi nikienda kuishi kwenye umaskini ukubwani. Na kitu kingine baba, kila mtu kwenye hii dunia anastahili kupendwa na kumpenda yule anayemtaka yeye mwenyewe, na sio kulazimishana kama hivi. Sikiliza. Kamfungeni ndani huyu. Na hakikisheni hatoki. Sawa? Huyu ana shida gani kwenye ubongo wake huyu? Mbona simuelewi? Hata kama ni kupenda gani huku jamani? Ama huu ni sehemu ya kupenda? Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa. Sidhani kama nitamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake yani. Haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu ya sisi kutopendana, kupendana. Na usinilaumu kisa pesa wakakujenza sumu, ukasepa mini mziki wangu tutatoka. Nivumilie mama, najua wanakutaka wengi, naelewa tupo kwenye vita ya ushindi. Baby najua ujapo sina shilingi, najua tukipendana hawapendi, tunaendana
papasapo kwa mkono wangu na kuhisi wewe tunaendana, ojapo sioni kwa sikio langu na kusikia wewe tunaendana. Kijana, najua binti yangu nampenda sana. Na mimi kwa moyo mweupe kabisa niko radhi kabisa umoe binti yangu. Na nafanya hivi kwa sababu marehemu baba yako alikuwa ni rafiki yangu sana. Na naitambua familia yenu. Na kama unavyojua binti yangu mimi ni msomi. Nadhani nikukabidhi wewe utaishi naye vizuri kwa sababu na wewe elimu yako naielewa. Si unanielewa Icon? Mimi niko radhi kabisa mfunge ndoa. Tena mfanye haraka sana. Na hata mkidelay gharama zote nitatoa mimi. Hakika ni kweli. Na nikuondoe tu wasiwasi baba. Mwanao atakuwa sehemu salama. Kwa sababu nampenda tena sana. Mimi nadhani upendo wangu na wako ukilinganishwa basi naweza nikakuzidi jinsi ninavyompenda mwanao. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi, mwanao atakuwa sehemu salama kwa sababu kitu pekee ambacho na respect kwake ni uwepo wake kwangu. Kwa hiyo kuhusu hilo nikutoe wasiwasi kabisa. Happy. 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 Bogota. Hebu nitie Happy hapo. Ngoja aje muonane. Samahani kiongozi. Nimemcheki Happy nyumbani kwa kazi ya mkuta. Na bila shaka atakuwa ameenda kwa yule kipofu. Wakati anatoka mlikuwa wapi? Hebu tuende. Happy. Sio kama sikupendi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini naogopa. Naogopa kutokana na familia yako kwa mimi hainihitaji. Kwani usiwe mbali na maisha yangu? Kwani usiniache nikabaki mwenyewe? Tafadhali. Nione huruma kwa hali niliyokuwa nayo. Naogopa Happy. Naogopa sana familia yako. Kunami, ukifanya hivyo mimi unakuwa unanionea. Mimi nakupenda wewe. Na siwezi kufanya chochote kile bila wewe. Na unalijua hilo. Mwenye hasira na chuki na wewe ni baba yangu na sio mimi. Sasa mbona unaanza kukata tamaa mapema hivi? Yule ni baba, ipo siku ataelewa tu. Hakuna mzazi ambaye hapendi furaha ya mtoto wake. Ipo siku ataelewa na kila kitu kitakuwa sawa na sisi tutaendelea na maisha yetu. Nakuelewa.
lakini baba yako ni mkorofi sana. Na mara kadhaa anatuma vijana wake wanakuja kunipiga kwa ajili yako. Sio kama sikupendi, nakupenda. Ila sitamani uniingize tena kwenye matatizo. Naogopa Happy. Sawa. Mimi nakuelewa mpenzi wangu. Najua unachokiogopa. Lakini mimi nakuahidi kuanzia leo hii hakuna mtu yoyote yule atakaye kugusa kwa sababu yangu. Nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Na nipo tayari hata kuingia vita na baba yangu. Niamini, nitakulinda. Unasemaje wewe? Ina maana mshua anakutafuta kumbe upo huku? We kijana, nisikilize. Kama unayapenda maisha yako, kaa mbali na mwanangu. Nye, mpelekeni nyumbani mara moja. Na ole wenu atoke tena. Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa. Sidhani kama nitamwona namtafuta njiani. Moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu ya sisi kutopendana. Kupendana na usinilaumu kisa pesa. Hivi Happy mwanangu, unataka mimi ni baba yako nitumie lugha gani kuongea na wewe? Na kwa nini unanizalilisha kiasi hiki? Nimeshakwambia nataka uolewe na huyu kijana. Sio yule kipofu. Hata kupeleka wapi? Baba, unanionea. Mimi nilishakwambia huyo mwanaume mimi simpendi. Mimi nampenda Kunambi. Najua tukipendana hawapendi. Tunaendana ni papa sapo kwa mkono. Ile ndio furaha yangu baba. Wewe umeshanilea, muda wako wa kunilea umeisha. Huu muda uliobaki ni wa mimi kupambania furaha yangu. Kwa nini usinipe uhuru wangu lakini? Unataka kunipanda kichwani? Nimeshasema ni lazima uolewe na huyu kijana. Uweze kunipangia mimi wewe. Ninachokitaka mimi baba yako ndicho utakachokifanya. Wewe bado ni mtoto, lazima unisikilize. Sawa baba. Wewe mimi umenizaa, lakini mimi tayari ni mtu mzima, naweza kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe. Sasa baba, ni hivi, kuanzia leo kama utaendelea kunilazimisha mimi kuolewa na yule, nitaendelea kukuvunjia heshima hivi hivi. Kila siku utaniona mimi sikusikilizi. Pesa pesa wakakujaza sumu, ukasepa mimi mziki wangu tutatoka. Nivumilie mama, najua kwa sababu najaribu kukuheshimu kama baba yangu. Basi na wewe unipe uhuru wangu kama binti ambaye najitambua, nimchague mtu ninayempenda mwenyewe. Kwani baba, wewe wakati unamuoa mama ulichaguliwa? Happy, wewe huwezi kujua kama nilichaguliwa ama sikuchaguliwa. Ni lazima uwe na huyo kijana. tunaendana ni papa sapo kwa mkono wangu na kuisi wewe. Wewe ni baba yangu, nakuheshimu sana, lakini kwenye hili ni bora uniue baba. Happy,
Happy. Baba, maneno yote aliyoongea binti yako siku ile niliyasikiliza kwa makini kabisa, na pia niliyaelewa kwa kina, lakini mimi moyo wangu bado haujaridhika na yeye. Moyo wangu bado unamhitaji mwanao. Kila nikikaa nikisema let me accept this situation, najikuta nashindwa. Mimi nampenda sana, yaani nampenda, na sio tu kwa maneno, hata vitendo pia vinaonyesha. Na ndio maana kilitokea kitendo, lakini sikuchoka, nikarudi tena. And I promise you, sita kurudi tena hata kama utanikataa. Na kuhusu huyo bwana wake kipofu, baba, it's just a small organism. I can compete with that boy. It's just a street boy. I'm grown enough, I got money, I have power, I have everything. Naweza nikafanya chochote 10 times. Just kama umeshindwa kupambana naye, leave him to me. Nina uwezo wa kufanya chochote 10 times to anybody. And you know that. So mimi nikuombe, kama hauwezi, nikabidhi mimi nitadeal naye. Ila tu nihakikishie kumpata mwanao. Kijana, umri nilionao mimi ni mkubwa sana, na pia nina uwezo mkubwa sana. Hili swala niachie mimi. Najua mimi nini cha kufanya. Sawa baba, mimi wacha nikubali, lakini still late, tunachelewesha. Nahitaji uwepo wake wa mapema, na nalifahamu hilo, nimekuwa nikikwambia several times. Please, kama kweli utalishughulikia basi iwe early. Kuwa na subira, wala usio na haraka. Mimi ninachojua, wewe ndio mkwe wangu, si vinginevyo. Siwezi nikawa na mkwe kipofu mimi, na usichokijua, mambo mazuri hayahitaji haraka. Twende tu taratibu, tutafaulu. Wewe, nani aliyekuambia umuingize kipofu humu ndani? Na umemtoa wapi? Una kriti wa mkulu? Wewe kipofu, umefuata kifo chako mwenyewe. Sidhani kama mlinzi anakosa lolote. Hata kama kifo ni sawa. Na nimejua kuwa Happy ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Nipo lazima kupoteza kila kitu, lakini sipo lazima kupoteza mwanamke ambaye nampenda. Na kama kufa, nipo lazima kufa. Tena nikiwa nakufa mbele yake. Yaani mimi nilijua Mungu amekunyima tu macho, kumbe amekunyima hadi akili. Umfuate mwanangu mimi wewe. Natoka nafuta
ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu. Dokta, vipi na mwanangu, anaendeleaje? Mmefanya vizuri kumwaisha. Tumeshampatia huduma ya kwanza. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Tuko chini yetu. Dokta, naomba basi mjitahidi ili mwanangu aweze kupona. Maana ndo mwanangu wa kike wa pekee tu, huyo namtegemea, sina mwingine zaidi yake. Dokta. Okay, sijali mzee wangu. Hilo lipo chini ya uangalizi wetu. Kwa hiyo tuko vizuri. Halo? Nisikilize mzee Kikoti. Siko tayari kuzalilika peke yangu. Hii utazalilika wewe mwenyewe. Najitoa kama usipofata masharti. Kwani kuna shida gani mkuu? Nisikilize wewe. Mwanangu akija kufa na wewe kaburi linakuhusu. Sitakuwa na huruma na mtu. Baba, samahani. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea. Lakini mimi sidhani kama na makosa aina yoyote. Nampenda sana binti yako na ananipenda pia. Ndio ujue kwa mapenzi ni hisia. Sijawahi kuiona hata sura yake na sijui anafanana. Tafadhali, naomba unisamehe na sijapenda kitu alichofanya. Nampenda sana binti yako. Nampenda sana. Unampenda nini? Unachopenda kitu gani? Na ole wako ni kuona, sitaki ni kuona posterini. Na nataka uondoke. Ole wako ni kuona tena. Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani Kunambi, Kunambi. Vipi binti yako? Baba, Kunambi uko wapi? Okay. Kunambi ampelekwa nyumbani. Na yuko salama kabisa, usio na wasiwasi. Binti yangu, kwa nini umeamua kufanya kitendo kama hiki? Hivi una kama unataka kunipeleka pabaya mimi babako? Hivyo ukifa kwa kunywa sumu, mimi sitafungwa. Kwa nini unafanya hivi? Na yuko Kunambi na kuchanganya. Kwa nini nimekupa nini wewe? Mtu mwenye kipofu aone binti yangu. Hebu funguka akili, funguka. Baba, sio muhimu kwa sasa. Nataka kujua Kunambi uko wapi. Nina wasiwasi sana. Na usio utakuwa umemfanya kitu kibaya. Basi sawa. Ngoja tukamchukue Kunambi. Halo. Mlize. Sasa naomba unisikilize kwa makini, sawa? Naomba ufanye juu chini.
ukamtafute yule kijana Kunambi, yule kipofu yule. Ukishampata njoo naye hapa hospitalini haraka sana. Sawa? Naomba ufanye sasa hivi. Sawa, fanya hivyo. Karibu. Asante. Kunambi, nimepata maagizo kutoka kwa bosi sasa hivi. Katoka kunipigia simu kuwa Happy amezinduka, na baada ya kuzinduka neno lake la kwanza anakuhitaji wewe. Kwa hiyo nimepigia simu hapa nikuchukue wewe nikupeleke hospitali. Niko unachokizungumza? Wewe. Vipi kuhusu Happy? Naye anaendeleaje? Kuhusu hali yake mimi sifahamu. Maana mwenyewe tu nimefanya kupigiwa simu. Ni sawa. Basi tusipoteze muda. Twende kwa hospitali ambapo Happy anaponihitaji. Nisaidie kushika fimbo yangu ili mradi uweze kuniongoza. Sawa. Tuondoke. Baba nisikilize. Nimepata taarifa mpenzi wangu Happy anaumwa na amelazwa hapa hospitali. So please, nimekuja kwa ajili ya kumuona none anything. Yaani sihitaji kitu kingine kile. Please, naomba niruhusu. Nisikilize. Ni kweli Happy anaumwa. Tena anaumwa sana. Sana mpaka nimechanganyikiwa. Lakini hahitaji kumuona mtu yote zaidi ya Kunambi. Hata mimi mwenyewe amenikatalia. Mpaka aje Kunambi kwanza ndio tufanye mazungumzo. Lakini naomba usio na wasiwasi. Mimi Happy nitakuozesha wewe. Si unanielewa kijana? Baba. Kunambi. Kunambi ni nani? Yaani Kunambi ana kitu gani hasa cha msingi ambacho kinafanya yeye apate nafasi ya kumuona mpenzi wangu na sio mimi? Kumbuka baba, tulishaongea Kunambi hana kitu chochote. Kunambi is just a small organism baba. Tumeshaongea kuhusu hilo. Kwa nini anataka nafasi? Kwa nini? Kwa nini anakuwa na nafasi? Please, naomba nielewe. Mimi nahitaji kumuona mpenzi wangu. Baba, nisikilize. Please. Subiri kwanza. Naomba unisikilize na unielewe. Nilishakwambia Happy nitakuozesha. Kumbuka binti yangu nampenda sana. Sihitaji kumpoteza. Acha kwanza aje Kunambi aje muone. Alafu tuone atazungumza nini juu yake. Sawa? Bogota. Naomba mzuie Icon asiende kumuona Happy mpaka atakapofika Kunambi. Sawa? Sawa mkuu, nimekuelewa. Baba nisikilize. Hapana baba. Nisikilize. Unajua yule ni mpenzi wangu. Hebu niachie basi mimi niende kumuona please. Nisikilize. Basi niachie. Nisikilize basi mimi nataka nimuone mpenzi wangu. Please, naomba nisikilize sawa? Naomba niachie nimuone Happy please. Happy. Happy. Labda nikuulize swali. Hicho kitu ulichotaka kukifanya, ungeniweka mimi kwenye wakati gani? Ulitaka mimi niishi maisha gani? Happy. Tambua ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na siwezi kuishi bila wewe. Vipi wewe? Unaweza kuishi bila mimi? Uhai wako ungepotea. Unadhani mimi ningekuwa kwenye hali gani? Sikufichi Happy. Nakupenda sana. Na sihitaji kukupoteza tafadhali. Moyo wangu unaniuma mimi. Sijui hata nizungumzaje. Nakupenda Happy. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Lakini sikuwa na njia nyingine ya kufanya. Kwa sababu mtu pekee aliyokuwa ananitia moyo ni wewe.
Na wewe umetoka kuniambia mimi kwamba ili wewe uwe salama inabidi niondoke kwenye maisha yako. Kuondoka kwenye maisha yako mimi siwezi kutoka alafu nikaendelea kuishi bila wewe. Na baba pia ananiambia ili niendelee kuwa huru ni lazima niolewe na Aika, kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani. Siwezi kuolewa na mwanaume mwingine huku na kuona wewe Kunambi. Naomba unisamehe sana. Sikuwa na njia nyingine. Ni sawa. Ni sawa Happy. Mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Nipo rahisi kufanya chochote kile kwenye maisha yangu ili nibaki na wewe. Lakini naomba kitu ulichokifanya kisijitokeze tena. Kisitokee tena Happy. Kisitokee. Nakupenda. Nakupenda. Mzee, kulingana na dawa nilizompatia mgonjwa, tunahitaji kumpa muda mapumziko kidogo. Kesho akiendelea vizuri, tutamruhusu. Sawa, nimekuelewa daktari. Wakipofu twende. Daktari Shizwa tuondoke. Wewe sio Kunambi? Nisikilize kwa makini. My name is Mr. Icon. The powerful man is the world that never happened in me. Nisikilize. Stop following my doubt. Stop following my fears. Happy is mine. Happy ni kwako. Na ukiendelea Kunambi, ukiendelea I will kill you. Labda unifahamu. Naomba nikuonyeshe mbele the first side of my face. Nitakuonyesha. Yaani kama ukitaka nitakuonyesha. I will play. Wewe ni mtoto mdogo, umenisikia? Umenisikia? Ukiendelea kufuatilia Happy, I will kill you. Sitaki kuingilia kwenye maamuzi yangu. Wewe ni nafsi, mimi ni mwili. Ninachoamua mimi na inabidi unisikilize. Kukupa nafasi ya ushauri, usinipande kichwani. Pete na mhitaji mtu mwenye huruma na subira. Sawa, nimekuelewa, lakini hili ni agano la pete. Hawezi kuimiliki muda wote. Utagundulika tu. Ilham, nisikilize. Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Mkolea, sikutegemea kama ungeweza kufanya hivi, na wala sikutegemea kama ungechukua maamuzi makubwa kama hayo. Sasa kama nataka kuniacha peke yangu na wewe ndio uniunganisha mimi kwenye kile chama, itakuwaje sasa? Mzee Kikoti, hivi unadhani ni rahisi tu kwamba naweza nikakubali kuharibu maisha yangu kwa sababu yako? Sio kweli.
Ni wewe mwenyewe uliotaji shortcut ili uweze kupata mafanikio, na mimi nikakupitisha kwenye chocho ninazozijua. Nikukumbushe kitu, deni unalotakiwa kulilipa ni wewe na sio mimi, na ni wewe mwenyewe uliokula kiapo cha kumtoa kafara binti yako. Unapojaribu kutaka kunilaumu mimi kwenye hili, fikiria vizuri. Mimi kweli mnanichanganya. Mnajua kabisa mwanangu Happy ndio mwanangu wa pekee, huyo aliyebakia. Alafu sasa nyinyi mnataka mimi mtoe kafara tena. Na mtoto mwenyewe nyumbani ananichanganya kweli kweli yani. Kachanganyikiwa kwenye mapenzi ya hatari mpaka nashindwa hata kuelewa yani. Kila nikimshauri haelewi. Na nyinyi kule mnaniambia hivi. Je, mnazidi kunichanganya mnajua. Siwezi mimi kumtoa Happy kwa kweli. Kijana akamchanganya kwenye mapenzi, unazungumzia nini hapa? Yaani mapenzi ya binti yako ndio sababu ya kushindwa kumtoa kafara? Mzee Kikoti, hebu tumia vizuri kichwa chako. Na huyo kijana ni nani? Yaani kijana mwenyewe ni wahovyo kabisa. Huwezi amini yani. Wahovyo kabisa, hana nyuma wala mbele. Huyu kijana mwana anamuita Kunambi. Kunambi? Kunambi. Amara. Ndiyo. Ni mimi Amara. Nimekutafuta sana Kunambi. Siamini kama ningekukuta hapa. Nimekukumbuka sana. Hapana. Wewe sio Amara. Sio Amara. Hapana. Amara hawezi akanitafuta mimi. Amara, mimi sina umuhimu wowote ule kwa Amara. Kwa nini mimi? Hapana. Amara mimi namjua. Amara ni mwanamke ambaye hawezi akapoteza muda wake kwa ajili yangu. Hawezi akafanya kitu chochote kwa ajili yangu. Hawezi mimi chochote kwa Amara. Tafadhali naomba uondoke. Kunambi. Umenifunza. Nimejua tofauti ya kupenda na kupendana Kunambi. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Najutia makosa yangu. Amara, unajua siku zote wewe ni halisi kwenye maisha yangu. Unamaanisha nini kusema mimi ni halisi kwako? Unajua siku zote moyo unaficha siri kwa macho ambazo huwezi kuziona. Ni sawa mtu anakuambia kula, kunywa, lakini moyo wake haupo sawa na wewe. Lakini upo pamoja na mimi pale ninapokuhitaji. Hata nikipapasa kwa mkono wangu, basi nagusa mwili wako. Hata kwa sikio langu nasikia sauti yako. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya nikupende na nikuone halisi kwenye maisha yangu. Nimefurahi kusikia hivyo Kunambi. Lakini kabla tujaendelea mbele, nilikuwa naomba uniambie kidogo. Wewe ndio furaha yangu na mimi ndio furaha yako.
basi lazima nikufurahishe. Kutwa nawaza hali yangu ngumu, wanivumilia baby, nogeshe hainoge inoge. Mungu Baba, mbele kiza, mwanga wanimulikia, chini nsianguke hainoge inoge. Tulia uwe na mimi unifariji, mama we vumilia, soto kizidi najitahidi, mama we. Wamekuja na barua eti mama kukuchukua, vipi na mimi? Homa baby nitaugua, ukiniacha nitajifia, baki na mimi. Kunambi, lakini mimi sijatolewa barua. Ni kweli hujatolewa barua, lakini mimi nimeimba tu. Namaanisha ni nyimbo. Nimeimba nyimbo kwa ajili yako, ili ujue jinsi gani ninavyokupenda. Sihitaji kupoteza kwenye maisha yangu. Amara, wewe ni zaidi ya moyo wangu. Tafadhali, nakupenda. Nakupenda pia Kunambi. Mapenzi ni hadithi nzuri sana. Mapenzi ni hisia baina ya watu wawili. Na mimi nilipenda sehemu usiyostahili. Nilikupenda, nilikusamini na nilikujali pia. Nilikubali kupita nyakati ngumu zozote zile ambazo zipo mbele pamoja na wewe. Ulinionyesha kuwa unanipenda na unanisamini. Lakini ulikuwa mwanamke wa ndoto zangu. Yule ambaye nilimwamini na kumsamini ndio huyo akaweza kuumiza moyo wangu. Amara, nilikupenda sana. Baada ya mama, baada ya baba, upendo wangu wote niliwabishia kwako, kwa sababu niliamini wewe ndio mtu zamani kwenye maisha yangu. Jua kutofautisha upendo na zawadi ni vitu vili tofauti. Sio anayekununulia nyumba na kukupa gari anakupenda na anakusamini. Kwa nini mimi nayekupa ua ujue nakupenda na elewa thamani yako? Anayekutamani anatumia nguvu kubwa sana kwa upande wako, na anayekupenda atakusamini. Amara, umechelewa. Kuna mwanamke ambaye ananipenda na nampenda pia, ananisamini na namsamini pia, na ndiyo mwanamke wa ndoto yangu. Hivyo basi, ni bora uniache na maisha yangu na uweze kwenda. Niache Amara, nenda. Sitaweza kukupoteza Kunambi. Moyo wangu unakupenda sana. Nitaipambania furaha yangu. Toka! Bogota, mimi natoka. Lakini kuna jukumu nataka nikuachia hapa nyumbani. Nataka uhakikishe yule kijana anaitwa Kunambi asije kakanyaga hapa nyumbani. Na asije kavuka ile geti kaingia hapa. Sawa? Sawa, nimekuelewa mkuu. Na nakuachia wewe majukumu kwa sababu nimekuamini. Nadhani unanielewa. Ila nilikuwa naomba bosi wangu. Nimewekewa risasi 4 tu mpaka sasa. Hivyo basi nilikuwa naomba kuongezewa risasi 6 ili zifike 10 ili kuweza kuwa na uhakika. Na kazi zetu za usiku kama unavyojua zinahitaji umekamilika. Sawa? Kuna kijana nitakutanisha naye. Atakupatia hizo risasi 6. Nina imani sasa hapo utakuwa umeshakamilika.
Basi mimi natoka. Kwani Kunambi umeonana naye? Damala, kwani umeonana na Kunambi? Ndio Maua, nimeonana na Kunambi, lakini bora hata nisingeonana naye, maana nimetonesha kidonda changu ambacho kilikuwa kishapona. Lakini Kunambi ameniambia ameshapata mwanamke mwingine. Usilie dada Mala, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kunambi umemkuta mzima na yupo salama pia. Mimi nilijua amekufa kwa namna jinsi ulivyomfanyia. Sasa huu ndio muda wa kurudisha mapenzi yako ili akupende tena. Maua, sasa mimi nitafanya nini? Na Kunambi anaonyesha kabisa bado ana kinyongo na mimi. Maumivu ya usaliti, utulizo na ujasiri, hilo ni jambo dogo sana. Usilie dada Mala. Unalala nini? Hapo umekuja kulala? Samani kiongozi. Si unajua hizi kazi zangu. Usiku kucha nafanya kazi ya kuzunguka tu hapa na kukesha huko nalinda mali za mzee. Kwa hiyo nilipitiwa tu. Sawa, nimekuelewa. Kunambi atakiwa kuonekana katika maeneo haya. Na kama ataonekana, hauna kazi. Hao ni maagizo kutoka kwa boss. Mgolea, nimesikia Grandmaster akizungumzia habari ya pete, kwamba ile pete ipo. Sasa tunafanyaje hapo? Ni kweli, kwa maelezo ya Grandmaster anasema pete ipo, ijapokuwa hajasema ipo sehemu gani ama inamilikiwa na nani, lakini inasemekana kwamba ikitokea akaipata mtu ambaye anaweza kuitumia vizuri, sisi hatutakuwa tena na jipya, tutaisha. Maana yake ni kwamba tunalazimika kufanya chini juu ili kuipata kabla mambo hayajawa mambo. Okay. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje sisi tupambane kuitafuta hiyo pete? Tukishaipata, lengo tumpindue Grandmaster kwenye kile kiti. Kile kiti ndio tukalie sisi. Kwa sababu Mkolea, tukishakaa kwenye kiti, maana yake kafara zote tutakuwa tunazipanga sisi. Sio yeye tena, maana yake tumuondoe katika yale madaraka. Mzee Kikoti, wazo lako la kusema tuitafute pete huko sahihi. Lakini hilo wazo la kusema tumpindue Grandmaster, hebu litoe kabisa. Sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
Yule mzee yuko pale kwa muda mrefu na hakukaa pale kwa makosa. Sio jambo rahisi kumuondoa pale. Acha uoga Mkolea. Yule ni binadamu kama sisi. Kwani yeye alifikaje pale? Tupambana sisi tukalie kile kiti. Inawezekana. Kikubwa tutie nia. Ila sitamani kuwekeza akili kwenye kumpindua Great Master. Tuwekeze akili kwenye kuitafuta pete. Mengine anaweza kufuata. Nadhani umenielewa vizuri. Yala, mkaniumiza huyu. Samani sana mjomba, sikukuona. Mimi ni kipofu, sijafanya makusudi. Samani sana, naomba unisamehe. Samani sana mjomba, naomba unisamehe. Samani mjomba. Kwani unanisikia? Nakusikia. Una sauti nzuri sana. Kwani unaitwa nani? Naitwa Nilham. Una jina zuri kama ulivyokuwa mzuri. Samani lakini ukukanyaga. Mimi kipofu sioni. Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini nimekupenda. Asante. Na mimi nimekupenda pia. Unaonekana ni mcheshi sana mjomba. Sasa hivi unaelekea wapi? Naelekea nyumbani kwenda kupumzika. Si unajua hali ya hewa iko sawa. Basi safari njema mjomba. Haya, na kwako pia Sawa. Epi, nimefurahi sana uwepo wako siku ya leo kwenye maisha yangu. Unajua nilikuwa nimekumisi sana. Nilikuwa nimekukumbuka sana. Na sijaamini na bado siendelee kuamini kama leo umekuja hapa. Usijali baba, mimi niko sawa. Ndio maana nimeamua nije kukuona mwenyewe. Kwa sababu tangu ulivyokuja hospitali haukurudi tena kuniona. Nilitamani kuja hospitali, lakini baba wako alinikataza. Aliniambia kuwa hataki kuniona bado hospitali. Hivyo basi nikaogopa. Vipi, unaendeleaje? Niko salama. Na ndio maana niko hapa. Nilikumisi tu. Nahisi ndio maana nilichelewa kukuona. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda na kukusamini. Na napenda uwepo wako pia. Kwa hiyo nilijua tu siku moja utakuwa sawa. Na utanifuata kwenye maisha yangu na tutaendelea kuwa pamoja. Ila nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda zaidi Kunambi. Na hata hizo siku ambazo wewe haukuwepo karibu na mimi, akili yangu na moyo wangu vilikuwa vinakuwaza wewe muda wote. Sawa, lakini nimekukumbuka sana, nimekumisi sana. Ilikuwa nahitaji basi hata kisi kidogo. Kunambi. Ina maana huyu mjinga ndo anayekufanya usinisamee mimi? Kati yangu mimi na wewe ambao umewakuta watu na starehe zao alafu unaingilia. Nani hana akili? Alafu huyu ni nani? Huyu ndio yule Amara niliyokuambia. Aha, kumbe DX. Okay. Nisikilize wewe. Naomba ukae mbali na mwanaume wangu. Na iwe leo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nikikuona tena
We dada ni chizi nini? Mwanaume wako au mwanaume wangu? Nisikilize. Hii vita ni ya kwangu mimi na wewe. Nipo tayari kuipokea hiyo vita uliyoianzisha. Yaani hicho ndicho unitia. Yaani kwani unatakaje? Unataka akae tu asiwe na mwanamke. Hayakuwa ulimwacha. Rafiki yangu, mimi nimekuja hapa ili unishauri kama mwanamke mwenzangu. Maana uwezo wangu wa kufikiria ndio umeishia hapa. Sasa unavyonilaumu, unanikosea na aliyekuwa mimi nishakubali makosa yangu. Mama, mapenzi ni sadaka ya moyo na akili, na unatakiwa ujitoe sadaka kwake, hata kama uko unamuona na mwanamke, kwa sababu unampenda. We Nashi, mapenzi yanauma, tena yanauma sana. Mimi nawezaje kupretendi hata akiwa na mwanamke wake eti nionyeshe tu mapenzi kwamba anampenda? Hapana, mimi siwezi. Sikia, zimu likujualo halikuja ukakumaliza. Sio, unanielewa? Sio cha kufanya, kama unavijiunga kidogo naomba unipatie. Kuna kazi nenda kuifanya, afu baadaye tutakuja tuongee vizuri. Changamka mtu wa kike. Anko, kwa mara ya pili tunaonana. Haya, niambie unaenda wapi? Elham, ni kweli mara pili tunaonana mimi na wewe. Sasa hivi naelekea dukani. Nadhani unaelewa. Ni mchana huu. Muda wa kuingiza kitu chochote kile tumboni. Nadhani unaelewa, si ndio? Leo nitapika mimi. Sasa nipe hela na kikapu, nende kanunue vitu mimi. Wewe, hebu acha masiara bwana. Na mimi ni mtoto mdogo. Naona kama nitakuonea. Sidhani kama unaweza kupika. Mimi ni mpishi mzuri ambaye naweza kupika kila chakula. Wewe, acha masiara bwana. Hivi, nitakuamini vipi kama unaweza kupika? Mimi najua uwezi kupika. Naona kama nitakuonea tu. Hebu acha. Eti kikapu nenda kanunue vitu unavyotaka. Haya. Kikapu hichi hapa mama. Aya, nikukuta nyumbani. Sawa. Lakini vipi, nyumbani kwangu unapajua? Ndiyo, mimi sipajua. Haya, sawa.
basi wahi kufika kwa sababu nahisi njaa sana. Sawa. Dawa. Nimekupatia kazi ya kumuoa Kunambi. Alafu unakwenda unarudi unaniambia eti hujamkuta. Yaani unataka mimi nikuelewe vipi? Yaani unataka mimi nikuelewe kwa kipi? Kwamba eti umeenda hujamkuta kipofu? Kwa sababu hujui jinsi gani moyo wangu unaumia. Yaani yote ni kwa sababu tu hujui napata maumivu gani pindi napendelea kumuona yule kipofu. Please. Basi hata ingia ndani kwangu uweze kukagua jinsi gani chemba za moyo wangu zinauma zikimuona yule anaendelea kuishi hapa duniani. Please understand. Jaribu. Icon. Umetupatia oda ya kuua. Lakini kumbuka yule sio kuku. Yule ni mwanadamu. Sometimes we need a technique. Kwa hiyo kama hatujamkuta, ulitaka tufanyaje? Technique. Mtawa, technique for what? Mimi nimekuchukua wewe nikiwa na kuamini, Nimejua kabisa wewe una uzoefu. Ndio maana nimekuchukua nikiamini kabisa jambo langu halitochukua hata a day. Haitochukua hata masaa mawili. Kwa sababu you're so powerful, you're so strong, na una enough experience on killing people. Alafu unaniambia leo tunahitaji technique. Technique for what? Kwamba wewe hauna technique? Serious? Come on, please. Ebu usinifanyie hivyo basi, Mimi nimekupatia kazi nikiamini utaifanya. Yule anakushinda nini? Yule anakushinda nini sasa? Basi sawa. Ila tunahitaji muda zaidi kulikamilisha hili jambo. Mtawa, muda kwa ajili ya kumuua kipofu? The brain person. And by the way, sawa, for me like. Kwa sababu furaha yako wewe ni kuniona mimi naendelea kuteseka, haya masaa yote ambayo tunaongea hapa na utakayoondoka na huo muda ambao utahitaji wewe, unataka mani tu mimi niendelee kuumia. Is okay, it's fine. I give you a single day. Okay. Single day? Yeah. Yaani unamaanisha siku moja? Bado haitoshi. Walau siku 3 hivi. Sawa, siku 3. 3 days. You so serious? Wewe mwanangu unachukulia masiala na moyo wangu. You so serious? 3 days to kill a brain person? 3 days? Mtu yule unaweza hata ukachimba shimo tu alafu kaanza kumuita kama vile unaita kuku tu akadumbukia kwenye shimo ukamfukia hapo unahitaji 3 days? Hebu lichukulie hili kama lako, Yaani chukulia hili tatizo ni kama tatizo lako. Unavyo delay unaendelea kuniumiza Mtawa. Family. Wewe shida yako si niendelee kuumia? Mambo yangu yakwame, si ndio? Kwa sababu ninavyoendelea kumuona yuko hapa duniani, mimi nashindwa kufanya kazi every day and all the time namfikiria yeye tu. Sifanyi kazi yoyote sasa hivi. Alafu unahitaji 3 days. I give you 24 hours. Mimi nadhani masaa hayo yatakuwa ni mengi sana. Kama ni hivyo, basi inabidi turudi tena mezani. Utaongeza pesa. Don't think of money. Pesa. Yaani mimi furaha yangu ni kumuona haendelei kuishi hapa duniani. Hii hewa ya oxygen inayosambaa hapa duniani naendelea kuivuta mimi peke yangu. Na watu wengine ambao wanajielewa, wanajua thamani ya maumivu ya moyo. Mimi about money, don't think about that. I have a lot of money and you know that. Sasa wewe shida yako hela. Kama ulishindwa kumkill that time kwamba eti kwa sababu ya pesa ungeniambia basi. Okay. Don't worry. But promise me, within 24 hours utakuwa accomplish my mission. Deal?
Huyu ndo ule kichaa niliyokuambia. Anaitwa Kunambi. Na ulikopo uniamini kwamba nimeachana naye. Sasa leo nataka nimwambie ukweli mbele yako. Kunambi, kuanzia leo hii mimi na wewe mahusiano yetu ndio yameishia hapa. Na popote pale utakaponisikia, usisubutu hata kunisogelea. Na kukanyaga nyumbani kwangu iwe mwanzo na mwisho. Na mpenzi wangu mpya sasa hivi. Kijana, kwa nini usitafute mwanamke mwingine ukaachana na mwanamke wa mtu? Sasa nisikilize kwa makini. Kama ukiendelea kumfuatilia mwanamke wangu, basi kichwa chako kitakuwa halali yangu. Si tumeelewana? Hapana. Amara, sidhani kama kuna kosa kubwa ambalo nishakufanyia. Na mbona ghafla hivyo? Ina maana umepata mwanamume mwingine bila kuniambia mimi na kunitaarifu? Tambua na mimi nina moyo mama. Kila kitu changu niliwekeza kwako. Akili, nguvu na kila kitu. Sawa. Sikufai. Asante. Ila ungeniambia mapema kuliko kunishtukiza kama hivi. Hii ni ambush juu yangu mama. Sawa. Basi naomba unipeleke uliponituma. Wewe kipofu vipi? Kwani hapa nilikuleta mimi? Usinipotezee muda bwana. Baby, tuondoke zetu. Mjomba, nimefika. Oh. Na nini? Karibu. Asante sana. Mjomba, kwani nimechelewa? Hapana, hujachelewa. Umefika muda ule ule ulioniambia. Lakini mjomba, hivi umewezaje kunijua mimi? Kwa sababu barabarani wakati naenda kununua vitu umeniomba kikapu na umefika muda ule ule ulioniambia. Mimi nakujua vizuri sana mjomba. Uliniambia unaitwa Kunambi. Lakini kinachonishangaza, moyo wako unakuuma sana kwa sababu unampenda Epi. Epi anakufanya nyenyesike sana kwa sababu hauoni. Nikuulize swali. Uliza mjomba. Bila shaka. Hivi ukipata nafasi ya kuona, cha kwanza kutupa ni nini? Nitafurahi sana. Na siwezi kutupa fimbo yangu kwa sababu naamini siku moja nitaweza kurudi kama nilivyokuwa mwanzo. Hayo maneno ya mtu mwenye hekima. Mjomba, utaona tu.